Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado huja subscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ebwana, habari hii kufikie tu kuwa beki wa kushoto wa Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara, Daniel Michael Kamagi leo ameelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya majaribio. Daniel Michael ameelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya majaribio ambayo yatachukua muda wa wiki mbili kwa mchezaji huyo ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa Taifa Stars ambayo imeweza kufuzu katika michuano ile ya AFCON 2019 itakayopigwa kule nchini Misri. Daniel Michael ameenda kwenye majaribio hayo katika klabu ya Bidvest Wits inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa sasa inashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Afrika Kusini nyuma ya Mamelodi Sundowns. Hivyo basi, Daniel Michael ataukosa mchezo wa FA Cup dhidi ya Alliance FC utakaopigwa weekend hii katika jiji la Mwanza ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Tunamtakia kila la heri Daniel Michael huko nchini Afrika Kusini aweze kushinda majaribio yake hayo, na ili Tanzania iendelee kuongeza maprofessionals nje ya nchi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.